Welcome to the Triple D Show. We are live on the HTV, all platform the HTV. So make sure those who are watching us live, mazeko wa Facebook, nawapenda sana. Continue to make sure you share that post, share that video to friends and family. Invite them pia, wambie the best show in town, ishaanza. Wambie leo tuko na magudi sana. I have a niko na mzito sana leo ndani ya studio. Yes, mzito mwenyewe. Ni ati poa poa. Anaitwa Uni CEO na mtanga CEO. Karibu sana Triple D Show. Nashukuru sana. Tutazidi kushare mo. Ako na mazuri sana today for you, so you'll get to know him more and more kabisa. So for those who are watching us from different places of the Nasemanga Isho in Ochonga, every person in the world. So wherever you're watching us from, enda pale kwa comment box tuambie unatuwatch ukiwa wapi, wherever you are, nani uko naye pale, una dedicate show kwa nani, una invite nani, invite friends and family. Wambie wa join, wakuje to share. Today we have a lot in store for you. So we will make sure we're going to make sure you invite a friend. Tag tumwambie show ishaanza. So una make sure mazee bana tuko fit kabisa. Leo. Hey, DJ Kals. Hata singe kuita jina. Unaitwa nani? Yes, I'm DJ Kals. Yes. Speak your master. Yes. And I go by the name DJ Unique, the messenger, that best DJ in the continent. So don't forget that. And my co-host today. All right. Yes. I go by the name Nelson Mandela, but they call me the CEO by Nelson. Hey, Nelson Mandela. Uh-huh. Kutoka kule ni South Africa wapi? Huko. tuko hapa Nairobi hapa, tuko hapa on the Triple D Show. Oh yes. Live on the HTV. So continue sharing that those who are when you're to join. Mm-hmm. Tunawapenda sana. We love you so much. Oh, yes. That's the reason why we are here. So that I can continue to serve you and also to give the word of God and a topic to konayo pia and topic kali sana. Yes. And also we have an artist from Mombasa. Aha, leo kuna venue. Leo kuna mazito ndani ya nyumba kabisa. Leo inaweza sana. Kabisa. And also he's a dancer. So today atakuwa anatuonesha ma moves. mimi nasemanga ni mimi yule mse dance kitokea this year. Uh-huh. Inafika next year ndo naishika. Oh. Leo naishika. Hapa. Sawa. Niko na mzito mwenyewe katika in the building. Mm-hmm. Yeah, tunazidi kushare. Utapata kujua more about him. Yes. Ministry yake yenye anafanya, anaifanyia wapi. Na tunasemanga hiyo main aim maybe ya kukuja huko Nairobi kwa gadu. Utatuelezea. So we love you so much. Continue sharing. Share with friends and family. Invite them. Wambia wa come to have a word today. And today we have a very, very, very nice topic. Najua watu wanaipenda. But sitaki kuifunua saa hizi. Kabisa, so it's a very nice topic today. So stay tuned and invite a friend. Because this topic is going to uplift you, it's going to help you, and it's going to also to strengthen your life. Naelewa? So welcome, keep on sharing, keep on inviting, comment pale. Just comment wapii unatuwatch ukiwa watu, ukiwa pia diaspora, ukiwa pia patika, kuna wasi uwatch kutoka Nyamira, wanawatch Mombasa pia, Mombasani wote, kuna watu wa pale hivu. Na kuna wabiga pia, the moment you send in your request, DJ Kalsa atakuwa na kuchezea pale ngoma yako. Na mambo yote yatakuwa sawa. And remember our platforms zote ni the HTV. Twitter, Facebook, Instagram. Okay. IG. Yes, kuna sio wale wanajoga tu IG na wanajoga tu ni IG. Uko kwa Instagram unakwambia kuna watu. Oh, hata mimi nimejua leo. IG. Eh. Okay. No, Instagram. IG no Instagram. Oh. Okay. Instagram the HTV all platforms zote. Alafu handle zangu ni Unique the Messenger. All platforms. Platform yote utanipata Unique the Messenger. Platforms utapata wapi? Mandela Nelson. All platforms. DJ Kals utapata wapi? DJ Kals all platforms. So to follow us, and the more you follow us, and the more you will know what we have for you. Sindio? Oh yes. So to intro time sasa tunafikanga mali tunasema hii segment ya Juicy Corner. Ah. Tunaambia wasee watutumie memes. Zile memes, funny clips. Oh. Kwa namba yetu inakuwa 0700 75 93 53.
So ukituma pale bimi yako tutakuwa tunaichambua hapa kwa studio every Tuesday from 5 to 7. So I have some few that you receive from some when you wali tutumia. Mm-hmm. Actually there's a lady anaitwa Catherine Bridge. Aliza watoto wangapi? 17 babies. Wow. 17. You imagine 17. Eh mzee, naweza sio kiangalia ile bully kubwa. Kubwa. Dream yangu. Ah, no, my friend, let me say, I don't want to tell you that I know it. 17. You imagine. Hiyo ni nasari mzima. Hiyo ni shule mzima, my friend. So, watu wako na courage. Arondo, sasa huyu bwana yake, we need to look for him. Atuambie ni nini. Na and by the way, nini umesikia nini? Doi imechenjiwa ya thao. Nasikia hivi. So, hiyo thao uko nayo sasa, hizi nipatie, wacha nikushughulikie, wacha nijipeleke kwa tunafaa. Hiyo story imeshangaza sana kwa sababu wanasema turegeshe pesa na ingawa bado hatuna. Hamna. Sasa ndio hiyo. Hiyo una. But pia unajua itasaidia for in some way or another, wamesema itasaidia to kill the corruption. Kuna sio kuna hizo do bingi sana kwa nyumba, so they need to return them to the kwa bank up to ni August. Lazima ni deadline utakuwa umerudisha. Sasa Jimmy nitarudisha nini? Na una pesa. Na kuna tao niko na 500. But it's good also. And then, last time nilikuwa hapa nikasema madhangu alijoin nini WhatsApp juzi sasa kan alafu juzi nikamtext alafu unajua ile ame blue tick alafu madhara ni snob. Alini snob but sasa alafu nikampigia singambia mam nilikutumia text hujani reply. Ati si kuiona na ini blue tick haki nikasema tu ni sawa tu hiyo tu tumeamua kunini but mama love you so much nakupenda sana ambelea mpaka kwenye nimefika hapa saa hizi. Ako Facebook pia Facebook bado ananiuzaga Facebook kwa watu pia nataka kuweka huko. Ako IG ama Instagram bado IG hata sijui ajaisikia hiyo. But soon ndio venye ameingia WhatsApp hivi atafika Facebook. Okay, there's another one also, when the pastor says all ladies look for husbands, come in front, who are looking for husbands, come in front. Ile unenanga church, alafu pasiana anamuka nasema, if you're a lady and you're looking for a husband, come in front. Then, something funny, you see your girlfriend, umekane, anaenda fe. No, masai. But so what? Let's say you in that situation. What will you do? Yeah. Just like you could tell the viewer. I just comment you about it. Okay. Hey, but they have put a bangori kabisa. But they have. Do you guys want to find a new new? You find new to go you. Ukochata alafu anasema kama unata kama una if you want a husband come in front. What will you do? Sasa hapo nitajua tu nimetoka. Umetoka msafi. So these are some of the memes tumepata. Alafu kuna mwingine naka akatengeneza meme akasema ati kwani hatudipotiwi. Ati hii serikali hata uonga hawezi timiza. Hawezi timiza. Huduma namba hizo. Eh? Ni huduma namba. Huduma namba. So kama ulikomesema kama una huduma namba utadipotiwa. Sasa ukidipotiwa utaenda wapi? Sasa sijui watapeleka wapi watu huko sasa. I don't know, but sasa huyu naye amesema hata uongo serikali haizi timiza. Ushaikaa hivi ukajiuliza mbona hakuna advertisement ya Stony na Crest? Ushaona advert ya Stony? Bado sijaona. Mwaneza zingine. Ya, yeah, you know naga ni Coca-Cola tuki hati. Daily. Na ukunyangi Coca-Cola na kunyangi Christ. And also, there's another also. All short people have now been allowed to use their full pictures as passport.
Zara sema, if you are short, Kalsa, you short of two. When moja was good. So come on, you short. Mm-hmm. There's no need to chukue half of your picture to use as a passport. Wewe chukua the full picture, your passport. Eh, naweza sana. Eh, wewe maliza. Alafu this mimi lini happenia juzi, by the way. There's a guy who texted me. Yes. Akaniambia, unique, that's my new number. Mm-hmm. Sasa nikajiuliza new number na hata ile ya kwanza sina. Una. Sasa ni number vitoka. So what for? Sasa ni nini? So yeye anasema when you text when he text you, this is my new number, as if you had saved the last one. At the last one hauna na anakutext na kwamba this is my new number. What for? It's so funny, man. Sometimes musemaga hii meme wasio utengeneza meme wako ikwange tu professional. Aha. Ikwange tu kama ni job. Wasio msana kuja tu anatengeneza meme anapeleka na supply mahali alafu anaandika. Tu Kenya mazee meme ime trend sana. Sana nowadays meme ndo dead meme. Kabisa. Sawa. But hatutaki tuite labish. Labish atuko huko. Tuziende kwa labi, jizidio. Badele ya kiosk tu. Badele, that thing was, I don't know. But I will not discuss about it because so many things happen with a reason and you don't know the reason why. Kapisa. To discuss about it. But everything is not lavish. But we okay, we thank God. We are here on Triple D Show. We thank you so much kwa wale wote wenye wame... walinitumia memes zote. Tunashukuru sana. So if you still have memes na you want us to discuss on the next episode, next Tuesday, so just send to our number 0700 75 93 53, 0700 75 93 53, na tutapata kuichambua and everything will be okay. So what nilikuwa nataka kusema ni it's okay, there's another time. So, for now, tunataka tuende for a commercial break. Then from there, tutarudi. We need to know more about our co-host today. Tunataka tujue, ametoka wapi, anafanya nini, na reason yeye kukua huku Nairobi ni nini. Sidiyo? Unajua watu unatuambia hata kitu umekuja kutafuta, tunaweza kusaidia kutafuta haraka, sidiyo? Kweli. So for those who are watching live on Facebook, continue sharing, continue inviting friends. Tuambie unatuwatch ukiwa wapi. Mm-hmm. Send in your request, tutapata kuisoma. Yes. And tutakuwa tuna mention, tukirudi tutakuwa tunasoma wase wenye wanatuwatch, wenye wana comment pia. Mm-hmm. Na tutazidi kusonga pamoja kabisa. And if you have anything you want us to discuss, maybe in our next topic, just send us through to our line 0700 75 93 53, and everything will be okay. So for now we are going for a musical break. That's what we call it. Tunaitanga commercial break. Tunaenda commercial break. Ndio tulipe bills hapa na pale. Then tutarudi. So tutarudi to introduce topic, and then we'll discuss on that topic. So the moment you introduce the topic, unatutumia your views about the topic that you're going to discuss. So stay tuned, keep it locked, because you have a lot. Welcome back to the Triple D Show, live on the HTV. Yes. All platforms, sort of platform, the HTV. Welcome back. Thank you for those who nimeona wase wana share. Thank you for those who shared, wenye wame comment pia na washukuru sana, wenye na watch pia na washukuru sana maze. Yeah, you're the one who are making us to be here. Without you guys, tungekuwa tuna host this show every day. So tuna washukuru sana. For those people who are watching, wenye wame share, wenye wame comment pia, tunawashukuru sana. So welcome back to the Triple D Show. We are here
live. So continue telling us where you're watching us from. Tuambie, tuambie unatuwatch tukio ukiwa wapi, na pia tujue maybe next episode tutaleta huko ama tufanyaje, we still thinking about that. Yes. And tulisema by then last time, yes, we are going to award those people who are those loyal fans. Who you wanna watch most. Every episode kuna wase who watch every episode kutoka tuanze mpaka saizi. So those people we are going to award you, and you will be coming on studio also. And also pia kwa wale tuta zile event tutakuwa tunafanya outdoor. Tunapanga tutapanga moja tu ile tuende tufanye wase wa Mombasa pia tuwafanyie kule. Now you fans keep watching. Yeah. Something's coming for you. True. Kabisa kabisa. Aha. So, we are here. Now we need to introduce our topic. Yes. Topic of today. Mm-hmm. And before we go to introduce our topic, yes, what an invite guest we to guest host guest today at Robin Nani ametoka wapi? Aha. Yeah. Okay, thank you so much. Karibu sana. Nashukuru sana. karibu sana. Watu kidogo wanatumia gani? English, Kiswahili ama Shii? Yote ni comfortable. Unajua pia ile mzuri ile ya Mombasa sana. Yes. Okay. Yeah. Tutajaribu ni wewe ndaweza. Kabisa na Shii kama unaweza. Tupeleke na Rien. Rien. Yeah. All right. Yeah. My name is Nelson. Yeah. Nelson Mandela. I go by the name CEO Bar Nelson. That is what most of the people call me. Yeah. Yes. So I'm here, the Triple D show. And I would like to thank my host first. Thank you. I've been a host leo. Karibu sana. Karibu sana for having me today. Yeah. God bless you so much. Thank you. Welcome. Thank you. All right. Mr. Intro, I love you. Yeah. Intro. Then tell us maybe what you do. Oh, okay. Mimi nimetoka Mombasa ni pale Mtwapa. Mtwapa. Piga kwa tu Mtwapa pale najijua nyote nitaka kwa raja mko wengi sana lakini. Natoka pale Mtwapa, Mombasa. Na nimekuja huku Nairobi kwa mambo kadha wa kadha. I'm here for interviews. I have like a few interviews that I have to do. Yeah. And I've come for business meeting. Sure. And I'm also here for a mission. And also, I'm having birthday this month. So I wow. came to celebrate my birthday in Nairobi. When is your birthday? 8th. 8th? Yeah. And great men are born in June. June. CEOs. Exactly. And most of the CEO that you are... Mine is on 24th of this month. Wazito. Yeah. So what do you do, sasa? Okay, what do I do? What do I say? Because I do a lot of things. We need to know. I'm a dancer. Uh-huh. Dance choreographer. That's the main thing. That's the main thing. Yeah. But I've been doing it for some time. Yeah. So that's my ministry. Uh-huh. Yeah, I do dance. And right now, I'm doing I'm a businessman. Uh-huh. Yeah, I do business. That's why I came here also to do some business meetings. Yeah. I'm a CEO. So CEO is not just a name. It's not a name. It's responsibility. True. Because I have a team by the name Prophetic Dancers. Yeah. Yeah, we are there in Mtwapa. We do gospel. We are gospel ministers. Yeah. And I'm the team leader and the CEO. I also have a company by the name Bar Nelson Empire. Yeah. So the company deals with management, branding and marketing. Oh. Yeah. So kitaka branding unaniona. Kwako. Tunaongea. So if you need any brand uko na product yoro unataka branding. Unaniona. Watakuona wapi? Bar Nelson wapi? Si unaona you can follow me on my social media. Mandela. Yeah. Nelson. And I also do event organization. Wow. Yeah, that's what I do right now, even I've come here for the same issue. Wow. So, hizo ndo nafanya. Kabisa. Exactly. So, this is I want to say is a man who is already weird with a lot of coats. Akona titles, Mickey, a lot of things. And by the way, if you want to be successful, you need to have so many things you're doing. Don't just rely on only one thing. So it's true. Yeah, kabisa. Yes.
And when did you start your ministry here at dance? My ministry of dance actually began back in the days, I can say a long time ago, like back in primary. Yeah. But I began doing it professionally sometimes back when I finished my high school. Yeah. But I've been doing it all my life, just dancing for fun. Yeah. Until it became professionally, I could go and teach in schools, do dance event, missions, and all that. Wow. Yes. That's nice. So, for that, let's stop there first. Stop there. Because, umetuleta mbio sana. Umesimama. Tulia, tulia mbo kabisa. So, we'll be back to him, atuleze more about, maybe ukona projects that are coming up. Yes. Yeah, you'll be coming to tell us. So, our topic today, we are going to talk about Christian debt. Christian debt. Yes. Wow. How do people take about Christian debt? Uh-huh. I'm a godly relationship. Godly relationship. Yeah. How do people take it? You know, these days people take it as when I make it a complicated sana. Uh-huh. What I say, if you serve God, you need to be holy. Now you just walk in. You're just there. You're just there. There's nothing more you can do about rather than kwanza kwa relationship inakuwa worse. If you do something in a relationship, people will condemn you. Inakuwa noma. Inakuwa noma and hujafanya kitu baya. Uh-huh. Unaona? Yes. Love is for everyone. Yes. Unaelewa? God loved us equally. Unaelewa? Mm-hmm. So if we show love to other people and kwa Christian, most dating hapo ndo kunaletanga na noma kwa godly relationship. In good relation, are we not supposed to date? We're supposed to date. We are supposed to date. Yeah. So upon the shidi natokeanga. So okay, if you maybe when people see you on a date and you are a Christian, wanaonaga is that a big deal? You nikamu mwefanya dhambi. You are not supposed to date when you are a Christian. You're a Christian. Is it right? To date or to... not to date when you are Christian. It is right. In a depend how you are dating. So what do you mean how you are dating? Because just to end for you something about your God relationship does not just happen. It takes two people who are committed to God and putting God first and the willingness to face anything together. Uh-huh. So kwanza kwa hiyo relationship kuna ile putting God first. You put God first in that relationship. In that relationship. I love your willingness, your people coming together. You agree, that agreement. You agree. Yeah. When you agree, and then you pursue God together in a relationship, talk about yourself. Yeah. That's what I, that's so the thing. That one can lead you, you can go to date, any date. Yeah. This, just go have fun as Christian, maybe kwa date. Maybe something, maybe I can share in both sides. Yes. Maybe kwa ladies, na also to men. Yes. It's this. When you are lady, you are a Christian lady and unataka kwenda date. Unajua most ladies wana you end up pale wear your best dress. Yes, kabisa. Very true. Jipodoe, look nice. Because in Christ it manages if you're in Christ you have to look weird. Dressing is very important. Very important. Because they say how you dress is how you be addressed. You'll be addressed, exactly. So, kia na date, kama umevaa hivi, when you meet the person for the date, pia na huyu. Yeah. They don't take you seriously. But you dress very well in a godly way. Yeah. Good, presentable. Yeah. Hata msana kuona huyu kweli, hata kuchukulia serious. Exactly. So, dressing hapo nimefunga mkono. So, if you're going to a date, make sure umengara, you're smart. Unaona kama ni wivu umeweka wivua si ile umefika kwa date umekaa chini alafu unaanza kujikuna kwa kichwa. Invest, unaelewa? Invest in yourself. If you want good things, invest in yourself. Kama ni wivu weka wivua, ile makeup weka, usiweke makeup excess. Yes, kapo poa, ka fiti ndio mzaki kuona hiyo mpaka anakutamani, unaelewa? Look nice. Usiona zao na now you are Christian. Yes. Now you unajua most wanaonanga kama ni Christian unafaa unajihurumia sana, most of them unajihurumia sana.
And maybe mtu wanda wase wanda kuwa simpa kuwa na simpa to mtu look good to let not let men who are na look sharp na ladies wanna look beautiful kitu kama hiyo. So if you are a lady, look look beautiful, unaelewa? Hey, kuwa beautiful, presentable, hey, presentable. Msaki kuona mpaka mtu pia anaanza kujiuliza anirashia marashi kidogo hivi ukifika very nice, unaelewa? Very kwa date kuna confident the way you talk, by the way. Unajua sometimes people don't know how we talk to other people, the way we express ourselves. Yes, atujuangi sometimes unajua nafika ngamani you just to talk anyhow, you know, ujuangi those people who are around there, you don't know what are kind of people that are around where you are. You're just right. Talking bodo mongea unaongea tu labish labish. Don't just talk anyhow. Talk have vision when you're talking, umeelewa? Yes. Know that people are there, different types of people are there. Very true. And unajua ulimi ni kitu kingine ndogo sana, but it can mess you for the rest of your life. It can destroy your future, it can destroy anything that you've started, umeelewa? So you need to talk in a mature way. Yes. No, no. Talk like a Christian. Yeah, with wisdom and wisdom, knowledge. Make sure you hata ukienda kwa ile date usionyeshe mtu na you just talking anyhow. Unaelewa? Know what you're talking. Yes. Say the right word at the right time. To the right people. At the right way. Yeah. Alafu nikikuja pia kwa men. Aha. Men unajua. Is it vizuri? Apo, be very careful, my friend, because it, maybe you can, but you are not trust. And I mean it. And I'm a big kabisa. Una just CEO, ma CEO wenge wa kwangi tu yini. Wana mama wamejipanga. Wamejipanga, sindio? So to all men, if you're planning a date with a lady, you also need to look good. Very true. Look presentable. Una just sometimes unaweza fika, maybe umefika kwa date, umekalia kiti, then, una just there's another side you can sit on a chair. Mtu akinakuangalia anasema this is not serious. Guys, not serious. Maybe umekaa tu kwa kiti, umejilalisha hivi, una choose juu nini. That's not in a disqualified. It is disqualified. But the first impression is very also this is also another thing. I came to realize in my career. Yes. Okay, if you meet somebody ujai kutana naye for the first time, how are you supposed to express yourself? You meet somebody. Umjui mjai onana na umekutana siku ya kwanza. You have to be calm. Mm-hmm. Na jipresent tu poa because unajua pia kwa malaika. Yeah, you never know. So first time impression ni muhimu, unajipresent tu poa kama ni msalimia, msalimia vizuri. Yeah. Kwa sababu huwezi jua ni nani. Kwanza kwa mimi so destiny helper. Yeah. Za kuwa pia mwenye, kama ni manzi ya nchadi, za kuwa ni mwambayo ya future husband, future wife. Future wife. There's something that got me unaware. Yes. I met a guy in my field, kwa event mahali. So I met a guy, then nilimu approach na Kiswahili. Not knowing, ask Kiswahili. Ah. So mimi nikafikiria, this guy, Kenya tu wakawida, I can just talk to you in Kiswahili. So I can say, no, I don't know what to say, what I say. So from there I learned, even atu kimitu na msewujui, just speak English. English unajua ni kitu ya kila mtu. So get to labish. So the way you talk, the way you present to yourself, at where you are, where you in your area of kandia yako pia, those is of vitu zinandia in those places. So you need also to go, una make sure umejipresent in a nice way, sindio? Very true. So director ametuambia time yetu ina run. So before tuende kwa break, I just mentioned some few people who are watching or your comments. Kuna Yusuf Mwana, Mwana Dixon. Mm-hmm. Ana watch amesema awesome show. Thank you so much, Yusuf. Ala kuna Malisa Lorez amesema tu hey. Anajua show imembamba. Kuna Michael Laila amesema moto moto sana, watching from Narok. Naambia Narok iko locked kabisa. Kuna Wilson Waweru, awesome DJ Lewis 254, watching all the way from Laikipia County. Wow. The show is on fire.
kuna CEO DJ Malik Bwire. Show iko juu, is good, good job. And I'm saying PA, but they are getting this one. But they are Zito, this man. DJ Malik Bwire, the CEO to Beast Entertainment. Tutafanya party. But they party inafanywa. Party yake inafanywa. Amesema pia yangu ni this month team tour Kisumu big up. So anafanyia birthday yake Kisumu. Wow. So Kisumu, if you're in Kisumu, we are coming for you. Uja. Amesema pia good job, unique. Thank you so much, Mr. CEO. My CEO birthday. Kama uko na birthday, you watching me na uko na birthday June. Hey. When the big fish. Kuna DJ Lones Kenya. Aha. Mombasa representing. My god, man. Karibu sana the people tisho, tunashukuru sana Malesa ni watu wote wa Mombasa. Share hii video kwa wase pia wenye wana watch. Na tunashukuru kabisa. Yes. So continue sending in your request, continue sharing. And we'll be back to tuki akituambia more about himself. Yes. Upcoming events. Alafu umesema umekuja kwa about the birthdays, ndio? Yes. Every Sunday, uh-huh, tunakonga na family fun day. Family pale nightfall. Yes. So tunakuja tu pamoja tu as friends to have fun. Uh-huh. Then if you have a birthday, yes, tunakufanyia pale free. Uh-huh. Free of charge. So if you're ready, you can just call us and you come to kufanyia birthday. Kani kumwagiwa maji, tukumwagiwa maji. So it's a good deal, but for me this time round, birthday yangu nafanya tofauti kidogo. Kabisa. Yes. Yeah. You know, for sometimes I've been for years I call for bash, do a lot of entertainment, yeah, kids. This time round I'm a bash, I'm doing very different. Yeah. Sorry guys, for what I wanna pay the bash. Yeah. This time round I'll be doing soul winning. Wow. So on 8th, niko pale Islando. Yeah. Takuwa na timu yangu prophetic, takuwa yeah, door to door na preach a few souls. That's nice. Yeah. That's very nice. So this time round naifanya tofauti kidogo. Lakini bado hivyo hivyo. We can still plan another one. Bado kuna miaka. They know. Not the enemy, they know how we birthday we do. Yeah. Kabisa. Yeah. So msiwari hii tumefanya tu tofauti tu. Yeah. So make sure you continue sharing that message, and we are going for commercial break, so stay tuned. David D. Yes. What? Yeah, I love that energy. Nimepera hiyo energy kabisa. Wazeni Mungu ba. Wow. Goza nipumue kidogo. Hii energy. This guy. On fire. Balance on. Listen, yeah. You are a recording artist. I'm a recording artist. Performing artist. Songwriter. Wow. Vocalist. Okay. Hizo zote ni shukuru Mungu mazuri. Salute. Thanks. I love your performance. Nimependa performance, nimependa song. Energy uko nayo iko fit kabisa. Asante sana. Wow. Sawa kabisa. Karibu sana Tribute Show. Karibia ndio mimi. Karibu sana. We are honored to have you, by the way. Yes, asante sana. So you just tell people who are watching, who are you, where do you come from? Yo, what's up people? This is your boy David D, the president, David D wa Mombasa. Hakuna zaidi BNV na boy. Mimi ndo D. Kabisa. Yeah. Mweza sana intro. Yo intro. Kwanza kwa Mombasa na uweza. Mombasa. Mombasa ni. Hii ndio reason mbona nataka kwenda. Wewe Mombasa ni wewe. Mombasa. Anaweza. So you come from Mombasa? Yeah, David D is a product from Mombasa. Yeah. Ba Nelson tumekuwa na yeye, juzi tumekuwa na show na yeye. Uh-huh. So kukutana naye mahali hapa nimekuwa surprise nika. Na nataka niwaambie mnakuja pamoja. Nilikuwa nataka ikuwe tu surprise. Wow. Unaelewa? So karibu sana kabisa. Thank you so much. Wase watu polisio wamefurahi sana. Okay, mimi nimeshukuru sana. Honored to have you. Thank you. And when did you start music, by the way? Actually, I started doing music 2004, that's 2004. Yeah. 2004, I started doing music. I started as a dancer. Kama vile Nelson amemsikia akisema yeye, nimemsikia akisema alikuwa dancer. Yes. Mimi nilikuwa hapo pia. Yeah. I used to dance with Maximum Melodies. Yeah. Ukienda YouTube utaniona nikidance nikiwa mdogo, tunadance akina Machichi, Marema Machichi, Maremu, Angela Chibalonza. Yeah. Au ndo tusi tulianza kudansia, so unaweza imagine.
tumevumilia all that time tumeshikilia Christ hadi sasa. Yeah. So kuimba kwangu simi jua pengine naimba. Naimba because there's something God has put in my life. Wow. That's why I'm here today to minister. Ule mwenye nitazama kwa nyumbani. Wow. Yeah. So, before we continue, just to encourage dancers, mesikia? Yeah. See you right now. I'm a dancer. Yeah. Our brother here is a dancer. Kabisa. So if you're a dancer, keep pushing. Kabisa. Push. Keep pushing. Until something happens. So na hizo pia utaweza pia sema ianza kama dansa. Pia ulianza kama dansa. So unamaanisha utakuwa. Mimi ndo niko dansa. That's it. That thing is my thing. Oh, kuimba nini? Ah, kuimba is coming. But there's a song I have your song and so najua tena. Yeah. Hizo ni when you love say. Unatumia kidogo ama? Hiyo. Hiyo siku nyingine. Sawa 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 sawa. Nice nice. So maybe you know in this industry kuna secular na kuna gospel. Why did you choose gospel? Okay, me si msimu mbaya na choose gospel because maybe there kuna tip fulani labda umepewa na fulani. Kuna watu unapata ile umefanya gospel kesho ame switch ame yeah. Kwa biashara nyingine. Yes. Me being gospel because there's somebody who pays the price for me and that's the reason why I'm serving him and that's the reason why I'm being gospel because of him and not only being gospel nijifurahishe ama refresh mtu pale nyumbani. Yeah. But sababu kuna mtu alilipa gharama kwa sababu ya maisha yangu. Sababu yako. Na huyo mtu ni nani? Ni Jesus. And niko hapa siku ya leo kusema kwa sababu yake mimi niko hapa. Wow. Na kwa sababu yake mimi naimba. Wow. Yeah. How was the journey of this music? Imekuwaje? Okay, journey yangu ya muziki up and downs in life. Ni vitu za kawaida zina happen. Yeah. But all in all stand firm, jua ni nini Mungu amekuita ufanye. After ukishajua nini Mungu amekuita ufanye, yeah, everything itakuwa ina move yenyewe. Okay. So kitu naweza sema kwamba journey ya music imekuwa na so many challenges, but despising all these challenges, just I've just stand up, pressing on, focusing, ninajua nini na inahitaji in my life. Na hiyo ndio kitu imenifanya nimepush mpaka panya nimefika leo. Mm. Wala natazama home kuja hapa tena nini kuja kwa show. Yeah. Triple show kwa sababu ya kile kitu Mungu ameka ndani yangu. Tumekuwa tukipush kabisa deep, tumefika mahali tumefika. Wow. Yeah. So what else do you do apart from singing? Do you do anything else or? Yeah, apart from music. Yes. Tunafanya okay, kuna kitu mimi ufanya apart from music. Yes. I'm doing an event, I'm an event organizer. Yes. Mimi nafanya event kama vile Bali Nelson msikia anafanya event. Yes. Mimi pia nafanya event. Yes. Tunafanya event na yeye actually tukiwa Mombasa. Yeah. And ninakwambia imekuwa kama surprise kwa nani kwa najiuliza kwa sasa ni mtu anaongea ndio vitu pia mimi nitauliza sasa itakuwa aje. So tunafanya event. Last week tumekuwa na event mambo mbaya sana ilikuwa inaitwa Bado Music Concert. Yeah. It was a very very big event. True. Tulikuwa tunawork na Bali Nelson. It was a very very big event. Right. Kila mmoja ameshuhudia hiyo event and we want to promise you wherever you are ukiona event yako usikue na doubt. Yeah. Tafuta Bali Nelson, tafuta DVD anytime tutakuwa organize something good, something big ambapo utakuwa na kachini unasema wow kabisa and all the glory to Jehovah. Amen. Yeah. Hey, so mean event nataka ni host huko Mombasa. I trust you guys. Once come uko na event ukitu ukisha to trust ukishamaliza. Kabisa. Ukishamaliza. So wase watu wa Mombasa we need to plan something in Mombasa. Yes. Coming soon. So very soon kabisa. Endelea kuingia kwa mitandao zetu The Edge TV mtakuwa mnapata pale all updates za events zina. Yes. Na come through. So we have to plan something in Mombasa. We love people of Mombasa. There's one that was there, tulikuwa na event there, remember, yeah, we had a very awesome event. So we need to do Triple T show, uko, bado, another one. Itaweza sana. Itaweza kabisa. Yes. So, how many music do you have? Okay, actually, songs zangu peke yake nimefanya my own songs, saizi nimefanya plus the videos. Yeah. Nimefanya videos zangu tatu personally, without a collab. And then kuna zile collab nimefanya sasa. Yeah. Tuko combine, zote zinafika album, kwa hala tunyamezo ya album. But mimi mkongo nga sababu album sababu
album yangu natakiwa na ngoma mingi, yani zenye nitakuwa naambia mtu ni album, mtu anauliza ni album ama ni hivyo ndio hiyo ndio maono yangu na hiyo ndio maombi yangu. Sitaki nipate mse hii ni album afike nyumbani asikize kifika usiku imeisha. Nataka mtu asikize album nikimwambia this is my album. Yeah. Anaenda kusikiza kuanzia kama ni saa moja asubuhi mpaka kesho saa moja tena. Wow. Yeah. Wow. And that's my prayer. Okay, just to add. Yeah. So that's powerful. I've been seeing you moving around doing events. So how do you manage yourself as an artist? Are you under management or something? And then also kindly tell us if you have a mentor or who is your mentor. Yeah. Yes. Okay, actually Banelson just wanted to appear kuisha leo. Mimi nitakusema kitu kimoja. I've been trusting in the Lord all the days of my life. Yeah. I've been pushing here and there. But at the end of the day, I've been trusting the Lord. Hiyo ni kitu nita keep on insist on it. Kumba, nimekuwa nikitegemea Jehovah kwa sababu amekuwa my pillar, amekuwa my everything. Yeah. So, nimemwona akiwa karibu sana kwangu. Apart from being to get management, kuna wasa wani wako pale nje nyumbani. Wanasema, hatuwezi juu hatuna management. I won't tell you that sijepata management. Zile vitu zenye umeona David amefanya mazee David tumekuwa tukimfuatilia FFB tukimfuatilia yeah. Wapi na wapi mara ameenda show zipo ta management but very soon ba Nelson juice kwa tunaongea naye hapa acha nisimwage mtama so hiyo story ya management kwa sasa hii siwezi kudanganya bado but tunawaconnect and very soon kila kitu itakuwa inakuwa. And I thank God sababu Mungu ni mwema. Mentor wangu Mazemia my church first of all from Maximum Miracle Center. Oh, my church and Bishop Pismiru and my mom Reverend Pismiru. Yeah. That's my church and that's where everybody somebody you're most welcome. Oh, ndo mnifunza Mazemia nimekuwa na wao mnielea. Yeah. Nimekuwa na travel in there na communicate na wao they've been there supporting my ministry. Wow. And I appreciate that. Wow. Yeah. That's so great. And another thing, the unajua artist wengi wanasemanga challenge yao inakonga do. Maybe kwa hit studio kwa sababu nataka kumuuliza how does he do all these things? So umetoa hizo ngoma zote. How did you come up to overcome your challenge ya nini ya finance? Okay, overcome story ya finance ni kitu ndogo sana. Mm-hmm. Nataka ku encourage msimu yuko pale nyumbani akona talent na amelalia. Akona talent na amekuwa kijiuliza tanzia wapi? Anzia hapo hapo penye najiuliza tanzia wapi? Hapo ndo tanzia. Yeah. Na remember mara ya kwanza nikifanya song yangu ya sifa. Baada nimefanya collab yangu ya kwanza inaitwa Nisamee. Unaweza ingia YouTube ukaona hiyo ngoma. But before nifanye Nisamee, kimemaliza Nisamee nilika almost like 2 years sijafanya ngoma. Tukapata msaka tufanya video anaitwa Bakarosman. Video ikafanya poa sana. Ikacheza all the medias in Kenya. But after hapo unacheck like eh nimechezwa kwa media, nimechezwa hapa, nimechezwa pale. Yeah. Then unaanza kujiuliza nitafanya nini what next. So baada ya kujiuliza what next nilikuwa natumia simu iPhone. That time nilikuwa natumia iPhone. Mm. And then kuna mtu huanga na kachi na jaribu kumbuka mse nani alikuwa anatuongelesha. Akaja akatuambia wewe ni artist unatumia iPhone almost 20 G's. Yeah. Na unataka kwenda studio unaweza record audio moja na 10K ama na 7K ama 8K. Yeah. Na unatumia simu ya 20K. Why don't you use what you have to bring something ambao unataka? Yes. Mimi nilikuwa nataka music, si ndio? Yeah. Ili nifanye niuze iPhone nipate do ya kwenda studio ni record ngoma ya sifa. Yeah. Na sasa hii watu wana celebrate hiyo ngoma iPhone hata tulisahau. Na sasa hii natumia simu poa zaidi yenye zaidi ya hiyo yenye niko nayo. Wow. So ile kitu naezaambia artist uko home siseme tu ndio uchukue vitu zako kila kitu uuze. Yeah. But tumie ile kitu yenye uko nayo. Unaweza kuwa mazee uko na kitu ambacho unajua hii kitu mazee nikaenda kana producer wangu mwambie mazee. Yeah. Sina uwezo lakini ukishikilia hii kitu give me this a short period of time and I'll sort you out. Wow. Na kama you have a gift trust me hiyo gift yako itakupeleka mbali. So mimi vitu zaambia watu hata Musa turudi kwa Bible. Unajua mimi mzee ambaye napenda kurefer vitu zangu na Bible. Kwa Bible yeah. Yes. Tukuangalie Musa. Musa akaulizwa uko na nini kwa mkono? Musa akasema niko na fimbo. Yeah. Jana aliposema uko na fimbo, ikaambia tumia basi hiyo fimbo. That's what you have. Mm. So so many people at home they just staying at home sitting down. They have talents, they have everything around them, but they don't want to use what they have. Yeah, yeah. What I can tell them today is that use what you have, use what you have.
and trust God proper kabisa. Kila kitu itakuwa fit. Wow. Powerful. That's so powerful. Right? Yeah. Minister TVT. President. So, tukimalizia, we are winding because director ameanza kutu signal. So, when you wonder, maybe kuna ule msee, maybe amefika mahali anataka ku give up from gospel. Your gospel is not easy. Serving God is not easy. Never easy, sana. Yeah. So, maybe there's a guy ako outside there and ako watch, na maybe alikuwa anataka ku give up with the ministry. Yeah. Any two or three words you can tell him or her? Okay, mimi nataka kuombea msee mwenye amefika mwisho. Msee mwenye ambaye amefika mwisho kimaisha, msee mwenye ambaye amekata tamaa, msee mbaya ambaye anaangalia like sisi songa mbele, sisi rudi nyuma, sisi in the left, sisi in the right. Yeah. Amesimama tu hapo katikati ya hizi songa. Nitarudisha kwenye Biblia tena. Kuna msee mmoja alikuwa anaitwa Jonah. Jonah akatumwa akaambiwa, Jonah nataka uende inaoka uhubirie watu wangu, waambie watu watoke katika njia mbaya. Yeah. But ilifika mahali sasa Yona ikafika mahali kwamba ana mazee history ya God ni lazima ni hepe. Labda uko hapo home umefika mahali una feel history ya God ni lazima ni hepe. Acha nikwambie, it's not your time to kuepa hiyo story ya God. Yeah. Yani this is the right time. Mahali penye umefika unajisikia yani ndio umefika mwisho. Biblia inasema mwisho mwanadamu ndio mwanzo Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo pale penye unajihisi kwamba umefika mwisho, I want to encourage you today that hapo ndo mwanzo wa Jehovah. Pale penye unajifili unataka kuacha, hapo ndo Mungu anataka kuanza na wewe. So unataka kushikilia tu, just shikilia, press on. Mwambie Jehovah niko na wewe, mwambie Jehovah niko na wewe. It doesn't matter what I'm passing through today, but I know you have my everything. Biblia inasema kwamba whoever will confess his sin that I'm the Lord who is faithful. Is the Lord who is faithful. Any mwaminifu, as long as utamwambia God, I trust in you, kila kitu itakuwa inawaka. Wow. Just press on, mwambie Jehovah nimekushikilia, mshikilie. Kwa sababu Biblia inasema, every branch that does not bear fruit will be cut off. So, the only thing that for you to remain ama for you ukue still kwa God, lazima ukue connected. So, ile kitu naweza sema, endelea kwa connected. Yeah, unajisikia ujitoe lakini kwa connected. Kwa connected. Wewe kwa po home, kwa connected. Kwa connected aje, through prayers, reading the Bible. Follows live tu tunafanya, tunaongelea leo hapa. Hizo ndio zitakujenga kabisa. Yeah. Very wow, true. Kabisa. Yes. Hey, that's very nice. Thanks. Actually, time is not on our side. Yes. Wase wenye sijasoma comments zao, maze poleni sana because of time, but bado tunaendelea discussion from here. Naingia pale mtandao bado nitakuwa najibu hizo and nakuwa na wajibu zile comments zao. Sijui mnasemaje, tutakuwa na washukuru pale. So usisikie vibaya hujasoma, next time bado tutakuwa hapa na tutaisoma. So from there tunakuwa before we finish tunakuwa na ile segment ya challenge kidogo. Yes. So niko na challenge ya kula. Wewe na wacha kukula kwa hapa. Okay, kuna hii challenge. Password kwa simu. Yes. Reason wewe unaweka password. Unajua kila mtu wekanga password kwa simu na reason. That's true. Yeah. Wewe unaweka password kwa simu. Najua simu yako kuna password. Kwa nini? Unaweka. Kwa nini unaweka password kwa simu? Kama kwa nini angalia simu yangu hivi nikigusia hivi. Naona dagu huyu mmoja. Na kwetu nyumbani. Na watoto. Mhm. Have niece and nephew. Yeah. So the bakishika simu tu games nini mara mpiga masimu nini. Sasa mimi naika password nikasabia watoto. Ya watoto. David, wewe pia unajua kuna password. Okay. Kwanza uliza swali alafu mimi nikujibu. Mbona umeweka password kwa simu? Okay. Mimi wacha okay basi jitetei. Napenda kuteri swala hii swala wazi. Unajua sisi wa mpwani tunapenda kuweka mambo wazi. Wazi kabisa. Napenda kuweka swala langu wazi ni kwamba mimi sina ustaarabu wa kuweka simu yangu password. Hata simu yangu sasa ikipatia yani utashangaa simu yangu yani situmiagi password. Nilijitoa katika kifungo hicho. Yaani mimi kwangu nilikitaka. Public kifungo na mimi nikasema hichi kifungo sikitaki sema mimi si I don't work with password. So yako haina password. Yako haina password. Okay. Kani. Mimi mbona niko na password? Nilipata watu wanaweka tusinikaweka. This goes to all ladies. And
Ladies wanajuanga, ukiweka password kwa simu, una cheat. Oh, unaelewa? Wako wanajua, sio? So to all ladies, mwenye unafikirianga mwanaume kama ameweka password kwa simu, si kucheat. Mimi naikanga password kwa simu, si ati ni ucheat. Lakini naikanga password juu nikiweka kwa mfuko, isipigie mtu mwenye tufani pigi. Nipigie. Isijidial. Maybe it's a jidial, nipigie landlord, na siku anataka kupigi. Siko nimepanga. So hiyo naweka password ndo nikiweka kwa mfuko niko comfortable. Usipigie landlord tuanze kusumbuana bure hapa. So msifikirie kati tumeweka password kwa simu watu mfikirie ati sijui tuna cheat tunafanya nini. Kinde tu yani tutaki kupiga simu kwa bahati mbaya. Jiandike ushaipata text imekuandikia ama vitu zingine hata uelewi. Nashangaa. Wewe ni mtu ana password kwa simu. Kama DVD. Kama DVD. Unishaya apende mbe umetumia mtu message ama umecall. Okay, actually yangu hii kuna maliwanga na lock to simu. Yaani as in kuna hizi buttons zimekuwa kwa simu. Yeah. Side. Easy side. So ki lock tu hivi aonga hizi jiekwa. And we lock we finye tena. So hivyo ndo mimi na kuna simu yangu. So all ladies mmesikia venye leo tuko wanaume tupu. Hadasa hatu hakuwa na sisi tupu. Leo ameenda kwa some business trips kidogo, but next Tuesday tutakuwa naye hapa live. So umesikia kwa wanaume wote leo, ladies tu atokea kipasa juu ya ku play ama kufanya nini. Sio. So we thank you so much though guys, wenye umekuwa mna watch, wenye ume share, wenye ume pia wame comment, wenye wame invite, wenye wame share hizo video, wenye wame to watch leo, watu tunawashukuru sana. So hizi ni ile ni time ya ku before tuenda hapo atatuperformia song yake latest song ame ana launch huko, si ndio? Hapo ndo tunamsha kabisa kabisa. So ata perform. So this is a wrap. Tunashukuru sana kwa wale wenye wame watch wote. So I was your host DJ Unique the Messenger with my guy here, the CEO mwenyewe. Yes. So mimi kumalizia tu ningesema, yeah, advice to everybody. Yeah. What I always say, you know, I'm a motivational speaker. I will say this, a lonely top or a crowded bottom, it's upon you to choose. At the top, there is so many chances. Wala mbona sema, kuna platforms, hakuna nini. Yeah. Iko. Ziko ni mingi. Jitume, jitoe. Kabisa. Yes. Wow. That's so nice. And that's a spear. Mimi dancer bado. Na bado hata kama ni CEO, mimi ni dancer. Just want to encourage you, keep pushing. Dancing or rather talent or any art apart from dancing. Yeah. Art can take you to places, but also character will keep you there. Yes. So, watch or look on your character and also your talent itakupeleka mbali. Just take me to places we have ministered outside the country. What? So many places I can only start measuring. Yeah. Because of this talent. So dancers and any art, comedian, singer, nini, your art, as long as you're serving God in true and in spirit, it will take you far. Otherwise, thank you so much. I was your host, CEO Banelson. Banelson. The prophetic dancer CEO. Yeah. Yes. Unaambiaje za prophetic? Ah, prophetic na wapenda sana. Yeah. Big up to prophetic dancers. Big up you, baby. Big up, man. Yeah. Iko sawa? Yeah, iko sawa. Oh, big up prophetic dancers. Na wapenda sana. Big up to G-Sense, CID. They are doing a good job. Yeah. Big up to Street of 4. Big up to every dancers in Mombasa and every artist in Mombasa. Kina Simon Desa. Kina Lones. My designer. Graphic designer. Yeah, mkali sana. Kina Kate Njane, kina so many people, kina Johnny sa, kina anyway. YD, Prince YB, and everybody. Now, okay, I cannot mention all of you. And my lovely, yes. Najua. Mpenda sana. Kabisa. Yeah. So, and David, shout out kwa wasee wenye mbele wana watch. Yup. Kimi nitaka ku salamu zangu zifike kwa wale wote ambao nilisema nimetekia lakini nalegea yes journey get here. Okay, acha hizo nenso. Salamu zangu kwanza zifikie wale wote ambao wamesimama na mimi ku support my ministry. Yeah. I really appreciate you. Just tumekuwa na event, narudia tena hii, wase wengi walijitokeza ku support hiyo event. Najua labda unaangalia tukiwa live mazee, nataka niku appreciate. Maybe siko na time kuona tusalimia ama tushikanze. Oh, yes. But I really appreciate you. God bless you so much.
Salamu zangu ziende kwa all artists wote wa Mombasa, big up na waheshimu. Ma DJs wote wa Mombasa, marafiki zangu wote, my spiritual parents, Bishop Mwiru and my mom Reverend Phyllis Mwiru, my mom nyumbani na dad wangu, my brothers and sisters, na wapenda nyote, na waheshimu nyote. Shukran sana. Kabisa, kabisa. Kazi, shout out. Kwanza zifikie wazazi wangu pale. Aha, tunaenda kwa DJ Top, DJ Mwafrika, DJ Lewis, kuna jamaa fulani wangu anaitango Caleb, na wote mashabiki. Na pia si sawa COB Sounds, DJ Malik, big up. Kabisa, kabisa. And for me, before we sign out, we are here at B Sound Entertainment. This is the place you can get any type of entertainment. Ukitaka DJ Academy, unataka MC, unataka sound engineer, unataka sound kwa event yako, we are here located at Makonge, Thika Makongeni Phase 10. Umeelewa? So kuja pale utatupata kwa ofisi zetu pale, then we will give you the service, the best service ever. Kama DJ wote, any type of DJ utapata hapa. We train and employ. Wow. Umeelewa? So mimi nitapata kazi. Eh, tuko train. Watu huko na Makongeni. Makongeni go. Makongeni, huko ni Makongeni sasa. Jo Coast pia kuna place inaitwa Makongeni. Okay. Sasa umefanya Nelson Arrested ukamrudisha hadi Mombasa. Paka nyumbani. Huko tuko pamoja, nikikuwa hapa Makongeni na huko Makongeni kutoko pamoja. Tuko pamoja kabisa. So we thank you, and every Sunday tunakonga Nightfall for family fun day. So make sure kama uko na family, uko na watu wii, unataka kwa fun, uko na birthday pia tunafanyanga free of charge, tunakuja tunakata keki, tunakuosha, then now fun. So welcome every Sunday, every Sunday nightfall, Thika nightfall. So tuna make sure na kuja pale tuna fun, ndio. So wacha tuachie, we sign up. Well, up to next, see you next Tuesday, same place, same time, different people, guests, different guests, different clothes. Utakuwa kabisa. So sio amesema bado ako akoelea. So next Tuesday pia akoelea. So tukutu, we see, let's see you on next Tuesday, same place, same.